niho ndarugamire ngiaria ra mbere uhoro wigie Margaret Nduta muiretu uria wi bururi wa Vietnam na uria wanyitekanire na cocaine ya kilo 2. O haha ndugamite noho ningi ndacemania na mundurume uyu uria nake sister yake ohetwo kana anyiteirwo bururi wa Malaysia, onake ari na dawa cia kulevya cia cocaine ya muigana wa kilo 3. Sister yake ndari aratuirwo kioho giake no ni anyitekanire nacio, na mbica cia sister yake nicio ici turakuonia haha. Leu haha me airport magithi kumumagaria matoi sister yao egucoka kumarehera thina wa gukorwo ni anyitirwo bururi wa Malaysia. Thirikari ito ya Kenya, please, with due respect, menyai uria tukuona kihonia kia a Kenya aria maratwara makahuthika kana magatwara dawa cia kulevya mabururi macio ma Malaysia na Vietnam. Haha ndugamite niho ndarugamire ngiaria ra mbere uhoro wigie Margaret Nduta. Now, there is this incident that happened recently in India involving a Kenyan. So there's this Kenyan who allegedly took a flight, had a connecting flight through Addis Ababa, Ethiopia, and ended up in India, only to be found with approximately about 1.5 kilos of illegal substance in India. No one should convince you or lie to you that you can take these substances and transfer to another country and get paid for it, you know. Because there was this case I also heard of a lady who was told that take these substances, take to this other country, and when she asked, is there a possibility that I could be arrested at that airport? She was told that we have someone in that airport who will ensure that you will not be arrested. So you just get over there. Once they see you, they'll just let you to pass through. But at the end of the day, I can assure you, things usually change. If you end up in another country carrying illegal substances, 100% you will watch your life slip off your hands, you know, because at the end of the day, you will be jailed and you'll be given a jail term of probably 10 to 30 or even 50 years, yeah, in a foreign prison in a foreign country. Whatever the problem that is pushing you towards doing what you'll be doing, I can assure you that you won't be able to solve that problem. Because here's the thing, most of the ladies or most of the people who are actually getting themselves into this kind of situation of doing trafficking illegal substances, in most cases they have very many problems they want to solve with that money. Maybe they have a sick patient. Just imagine a 23-year-old lady, Evelyn Boke, arrested in Sebania border, Migori County, with 14 sacks of bang worth 12.6 million Kenyan shillings manzi. Sasa udema amekamatwa anaenda kulala ndani ya kule Marabu pale kwa sela, na utapata hivi vitu atazikwa zake. Ni kutumwa, alikuwa ametumwa, lakini juu na upuzi wake anataka pesa ya haraka alikubali bila kujua the repercussions of it. Tukue careful. Pesa isituendeshe. Nimesema initoke. Anyway, ni sawa tu. Well, I hope by now most of you mwana history ya udem. It's very sad kwa si yeye hizo mzigo zikuwa zake, hakuwa anajua anything yenye imewekwa kwa hizo mfuko za unga. Yeye akabeba vizuri sana, hati anapelekea mtu unga zake 3. Kumbe ni bangi imekuwa ndani. So, let me tell you a story, guys. Kuna story mbili, kuna story ya kutoa vitu huku Gulf ukipeleka home, na kuna ya kutoa home ukileta huku. So let me tell you the first incident yenye ile happen. The first one ilikuwa mtu ametoa vitu huku anapeleka home. This lady alikuwa na kana chali yake, then ika happen kwa chali yake alikuja na laptop. Kukuja na laptop, kumbe chali yake ameiba hii laptop. Ameiba hii laptop kwa best yake. Sasa kukuja huku akakaa akaficha hiyo laptop, so huko job vitu mauchunguzi manini ika pandemia yake anaenda vacation. Si chali yake labda achukue hii laptop apatie demu yake ati ni aje wewe nipelekee hii laptop mtaa. Sidema akachukua tu laptop, si ni chali yake anampelekea home, akapita nao tu airport vizuri akapeleka home. Sasa venye vitu zilivowaka moto huku, Chalinda akakuja sasa kageuzia demo. Imagine alitupa demo under the bus, akamwambia demo yake ndaliiba. Alikuja nao kwa nyumba, alikuwa anataka kurudisha demo yake, akaiba, akakimbia nao akaenda Kenya. So akaenda kwa police station akarekodi case na nini. Sasa demo yake, passport yake na visa yake kaekwa under red flag. Demo amemaliza vacation yake vizuri, anakuja
Dema ameshikiwa airport na watu wa immigration kuwa akona kesi ya kujibu yeye ni mwizi. Amekaa ndani wiki 2. Ndio mpaka kampuni yake sasa ndio kamonea huruma ikaenda ikamalizia hiyo kesi. Yeah? So you can imagine sin kama hiyo, huu ni chali yako, mtu ambao mnaishi naye amekutupanda the bus. Sasa imagine mtu ambao hata kujui, hata amekupatia ati nipelekee hapa home. Paka masimu, there is a time boy mwingine alishikwa kuna simu ya wizi. Ndio ameiba simu akapatia mtu apeleke mtaa. Hizi vitu ambao mtu anakupelekea mtaa, especially simu na laptop, usiwahi chukua bila risiti. Na kama ni mtu pia ujui, kwa sababu risiti pia saa nyingine hawa watu wetu ni wajanja sana, wanaweza kutengeneza. Usibebe mtu kitu ambao huko hakika na mtu ambao haujui, mtu ambao inkia sasa kinuke, utaanza kumtrace wapi? Mtu mmekutana naye pale kwa paka akwambia, "Oh, unaenda home, niko na simu haki, sijui nani yangu atakuja kupika, haki nifikishie tu." Siku hizi enda utume peke yako na cargo. Kutuma simu hata ifike hata 150 hata 100. Enda utume peke yako. Usikubali kuchukua. That was the first incident. The second incident imehappen kuwa this lady, kuna hizi mataxi bubu. Taxi bubu zinabebanga watu ambao wako huku nje, wanajua hizi taxi bubu. Saudi wanaita dalala, sijui Qatar sijui wanazihitaji, but huku Dubai tunaziita taxi bubu. Zile taxi ambao si hizi ziko na mita, ni mtu ako na gari yake sasa kama yangu, kama example kama hii yangu private. So ukitaka kwenda pale unampigia yeye, atakwambia kutoka hapa mpaka place fulani ni mbao. Mnakubaliana ni 50 hivyo, haiki mita, hawana mita au si RTA. So this guy ameenda, yeye kazi yake anatumia vitu kutoka mtaa airport cargo, anaenda anachukua, anadeliver. So imehapenuga ametumiwa vitu kutoka Nigeria. Nakumbuka jamani Mkenya kutoka Nigeria. Akaenda na taxi bubu yake mjamaa anaishishaje, akaenda paka airport, akaenda mara ya kwanza, round ya kwanza kuuliza, mzigo zimefika, nini na nini. Kumbe ile kitu ilikuwa ishapigwa red flag. Ni mboga machakula manini hizo wanaijua, kumbe ndani wameka miadarati. Mjamaa akaambo baada ya sijafika. Mjamaa kaka hivi akasema siwacha niende round moja tena, niweza pata mtu huko nimpigisha nisha nirudie tena baadaye. Msee akaenda akapata dem fulani hapa, akaambia dem, naenda airport hivi, tunaweza pitia na airport nipite mzigo mwingine kisha ndio ni kudrop. Jamaa amekubali juu taxi bubu. Jamaa ameenda hapo, kumbe ile gari ilikuwa imekuwa sandarada irudi tena kuchukua hiyo kitu. Amerudi hati kwenda kuchukua mzigo, amenyakwa. Kunyakwa ndio huyo mjamaa amepelekwa mpaka kwanza kuojiwa hapa, akasema yeye ametumwa sijui nini, hata kuangalia machasi. Mjamaa kupigiwa mmoja amemtuma hiyo mzigo mteja. Simebidi sasa tena makarao huko wajua wanakupeleka pa gari yako, jua alishaona uko na gari. Kuna mtu alikuwa anangojea dem pia kanyakwa. Sasa kesi ni watu wawili, mtafute yule mtu mwingine ama nyinyi wote mbaki ndani, kwa sababu hasa dem anachajiwa na accomplice, ale ambaye ni accomplice hata kama ajui. First of all ameingia taxi illegal, Charlie amechajiwa na trafficking. Yule mjamaa mwingine alienda anakapotea. So the lesson is guys, mtu ambao hujui hata kutumia, hata kama ni arimis kutoka mtaani ati niletee huku, usikubali. Mwambie enda tu unyonge na Vaseline. Usikubali. Kuna pili zingine zenye home unaweza zibai very easily kwa pharmacy. Huku hizo dawa hii chemical bondeo ya huku ya control hizi dawa za chemist za pharmacy hazijakubali, hiyo ni dawa illegal. Hizi madawa mtu anakuambia hii dawa tu ya ulcers, hii sijui dawa tu ya kupunguza sijui pressure. Boss, kama ujua mtu usibebe. Mimi nawaambia watu ambao enda vacation msikie, na watu ambao narudi kutoka vacation juu watu washaanza kurudi pia msikie. Kuna mtu atakuthrow under the bus hapo, wewe na roho yako mzuri unafikiria umembebea masukuma hapo ati zimekaushwa zimewekwa ndani, kumbe ni bangi ziko ndani. Hebu niambie udema angesemaje kuwa hii unga iko na bangi ndani? Unga imerapiwa tu vizuri, kumbe bangi zimewekwa katikati. So hero yako safi za zingine itakukost. Inakukostingi vibaya sana. Mimi, the people who knows me wanajuanga mimi situmongi na mtu yote. Wacha useme na ringa, wacha, kwa sababu mimi pia sitakutuma. Kama mzigo yangu ime exceed nitatuma na cargo. Kama siwezi tuma na cargo, dunia ishi leo. Nitaacha, next time nitabeba. But mimi situmangi mtu na sitakangi mtu anitume. Zero. Watu ambao wananijua watakwambia zero. So inakusaidia a lot of stress na a lot of hizi incidents mingi ambazo zinahappen hapa nje. So share this video to anybody mwenye ambaye ana travel, mwenye ambaye hajawahi sikia incidents kama hizi. Mwambie hapa nje watu si wazuri. Una tu mtu hapa ni mpole, ati ni chali yako, ati ni demu yako. This person will throw you under the bus and leave you.